Buddha. Ay, Buddha. Buddha bisa. Bisa paling goreng, Pak. Nangyanya kuang di Buddha itu. Ah, Buddha bisa coba lah. Ah, weh bisa enggak kuang gue. Sekian saya tahu perkara ada. Nini. Na kuamini nini Buddha? Ni video kwa na description video na unaenda utafuta mapicha unapiga piga picha alafu na kuleta ujinga wewe. Hiyo ni screenshot Buddha. Nda ufala wewe. Video call. Video call. Unajua unatafuta pimbi uchoche fala hii. Tena video call. Patadem. Fala. Siko anza confirm ni mimi. Hey, tebu. Amka. Ayaya. A ver, cuenta. Ey. Solo una nitakiaje. Let me go. Tumia kakitu. Ka mpesa fare, nipate ka fare. Fare tu kwani niko nini ni amat? 1740 hivi. 17 eh, na 740 ya junior. Ah, wewe usijali. Anakusha pesa. Ai. Wewe beti yako imeingia Buddha. Kabisa Buddha. Ndio kuingia Buddha. Ai unacheza? Bebu ishaingia. Ndio, mechi. Yeah. Hello, we've got. Thank you for calling Tola Loan Apps. How may I help you? Ni Julius, we've got. Yes, oh yes, Julius Ochieng. Julius Ochieng, naona umeclear loan yako ya 1740. We. Na umekuwa ukitusumbua sana Julius. Umekuwa ukitusumbua sana, tunapigia familia, tunapigia marafiki. Umekuwa ukitusumbua sana. We. We. Nasema katika beti kachomeka. We. Hey, beti yangu iko safe Buddha. Na ufunge mlango.